matendo yako yanatisha kama nini. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, karibuni tutafakari masomo ya leo, Dominika ya 3 ya Pasaka. Na leo tunajifunza kuongeza sifuri katika moja aliyotupatia Mungu. Tunajifunza leo kuongeza sifuri katika moja aliyotupatia Mungu. Kwa hivyo katika Dominika ya leo tunaona namna ambavyo Kristo mfufuka anaimarisha na kuthibitisha imani yetu kupitia neno lake na misa takatifu ambayo ni kutano kati yetu na Yesu mfufuka. Kwa hivyo katika Dominika ya leo ambayo ni ya 3 ya Pasaka, tutaona Kristo akifanya hivyo tukiongozwa na neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura 24 aya 13 hadi ya 35. Na ni katika Injili hii tunapata dawa ya ugonjwa wa kutokuamini. Leo Injili ya Luka sura 24 aya 13 hadi ya 35 inatuongoza kwa kutupatia dawa ya ugonjwa wa kutokuamini. Wapendwa, tumeadhimisha Dominika ya Pasaka, sherehe ya Pasaka, maadhimisho yameenda, mashangilio, vigelegele, sherehe, vyakula na nini. Tumefurahia mambo mengi. Tumeona namna ambavyo maadhimisho yalikuwa yanaonyesha kwamba tumekombolewa kutoka dhambini na kadhalika. Lakini utume wa Yesu haukuishia tu katika kufufuka kwake. Yesu hakupaa mbinguni mara tu baada ya ufufuko, isipokuwa alipaa baada ya siku 40. Hizo siku 40 Yesu alizitumia kufanya jambo moja la muhimu ambalo tunadokezwa leo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya 3 kwamba aliwatokea wengi ili kudhihirisha kwamba amefufuka na yuko hai baada ya mateso na kifo chake. Kwa hivyo Yesu hakuingia gharama tu kuhubiri, kufanya utume wake, lakini aliingia pia gharama baada ya kufufuka. Aliingia gharama ya kuwasaidia wafuasi wake waamini kwamba amefufuka. Kwa hivyo aliwatokea kuwaimarisha. Kwa nini? Ni kwa sababu licha ya yote aliyoyafanya na aliyosema na kufundisha, bado wengi hawakuamini yale aliyotenda. Hawakuamini ufufuko wake. Na mfano wa hawa ambao hawakuamini tunauona leo katika Injili ya Luka sura 24. Sasa hao yeye aliwatokea, na kwa kuwatokea, licha uongo uliotapakaa ya kwamba mwili wa Yesu uliibiwa, licha uongo huo na mambo mengine mengi, hata akina Tomaso, Yesu alipowatokea wanafunzi wake na watu wengine katika hizo siku 40 baada ya kufufuka kwake, hawa watu waliweza kumwamini, na hata Tomaso mwenyewe aliweza kuamini kwamba Yesu alifufuka. Tunaona alikuwa anasema nisipoona, nisipogusa. Kwa hivyo hawa wafuasi katika hizo siku 40 baada ya ufufuko wa Yesu aliwatokea kuwaimarisha, na wao sasa wakaweza kuamini kwamba alifufuka. Na kwa imani hiyo baadaye waliweza kufundisha na kutetea ukweli huo kwa maneno yao, kwa matendo yao, kwa jasho lao na hata kwa kumwaga damu. Kwa hivyo hizo siku 40 zilikuwa za muhimu pia kwao. Kwa hivyo ndio maana pia baada ya Pasaka, hasa katika siku za juma, kama umekuwa ukifuatilia, utagundua namna ambavyo masomo yanatuonyesha jinsi mitume wanavyohangaika kuwaambia watu, jamani, Yesu yule aliyesulubiwa yuko hai, ametutokea na anaendelea kutenda miujiza mingi kati yetu. Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, mitume walikutana na kiwete pale mlangoni kuingia hekaluni. Petro akamwambia, sina fedha, sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nakupa. Akamwambia, inuka kwa miguu yako uende. Kwa hivyo katika Matendo ya Mitume sura ya 3 tunaona namna ambavyo sasa
watu wanaanza kufanya fujo, kunakuwa na ghasia, inakuwaje, kwa jina la nani umefanya haya mambo? Kwa hivyo kina Petro wakawa wanaendelea kuambia, jamani, aliyefanya haya mambo ni Yesu ambaye mlimtesa mkamsulubisha, amefufuka, yuko hai. Kwa hivyo ni mahangaiko ya baada ya ufufuko, ni mahangaiko ya mitume kuwathibitishia pia watu, lakini hawa mitume wenyewe walitokewa kwanza na Yesu katika huo wakati wa siku 40 kabla ya kupaa mbinguni, akiwathibitishia, akiwaimarisha kwamba kweli alivyosema ndivyo ilivyotukia. Kwa hivyo tunaona haya mambo pia katika somo la kwanza la Dominika ya leo ya 3 ya Pasaka mwaka A. Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 14 na 22 hadi ya 28, aya 22 hadi 28. Tunaona Petro anasema, enyi watu wa Uyahudi, Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu, ninyi mkamsulubisha, mkamuua. Mungu alimfufua, akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Sasa kwa maneno haya Petro anathibitisha kwamba Yesu alifufuka, amefufuka, na kwa sababu akina Petro wenyewe Yesu amewatokea. Na Petro anazungumza haya mambo, anayathibitisha kwa kunukuu maneno na utabiri wa mfalme Daudi kutoka Agano la Kale katika maneno ya Zaburi ya 16 ambayo ndio wimbo wa katikati wa Dominika ya leo. Katika hayo maneno ambayo Petro anazungumza mara tu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, kuanzia ya kwanza ya sura ya 2, ni maneno ambayo mtume Petro anayatumia kutufungua akili kwamba hayo maneno hayakuwa hasa ya Daudi, japokuwa tunayasoma katika maandishi ya Daudi. Petro anatufungua akili kwamba hayo maneno hayakuwa ya Daudi, bali yalikuwa ya Kristo mwenyewe, ambaye ndiye ukamilifu wa mfalme, Masia, kuhani na nabii. Yeye ndiye anayesema maneno haya kwamba tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Sasa kwa habari ya ufufuko wake Yesu baada ya kifo, haya ni maneno ambayo yanazungumza kwamba Yesu alifufuka, hakubaki kuharibika au kuharibiwa na mauti. Kwa hiyo ndiye ambaye anazungumza hapa. Kwa hiyo Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 26b mpaka 27 ananukuu maneno ya Daudi katika Zaburi ya 16, wimbo wa katikati wa leo, ambayo sasa anatuambia haya maneno sio ya Daudi, haya maneno ni ya Kristo. Tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kwa hivyo kama maneno yalikuwa Daudi, Daudi alishakufa siku nyingi, labda na kaburi lake alishaoza huko, lakini haya maneno hayakuwa ya kwake. Kwa hivyo maneno ni ya Yesu Kristo. Ndicho ambacho Petro anawaambia watu Wayahudi. Ndio maneno ambayo Petro anawaambia Wayahudi. Tamani tuyatazame kidogo hapa. Kwa hivyo Petro anasema, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili. Kwa hapa anawaambia sasa, maana Daudi ataja habari zake, yani Daudi anataja habari zake kwamba nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, yuko upande wa mkono wangu wa kuume. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kwa hivyo haya ni maneno yanayoelezea kwamba roho ya Kristo haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuonja uharibifu. Unaweza ukatazama pia sura hii ya 2 aya 31. Sasa huu ni ufunuo ambao tunaupata katika Zaburi yetu ya leo, Dominika ya 3 ya Pasaka mwaka A. Kumbe wapendwa, Mungu ndiye fungu la posho letu. Yeye amekuja kutujulisha njia ya uzima, na ni katika yeye tunapata furaha tele. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Sasa japokuwa wokovu na uzima na furaha hii Kristo ametupatia, ni kwamba hatuwezi kuipata bila imani. Hatuwezi kuipata furaha hii, uzima huu, wokovu huu bila imani.
Kwa hivyo kikwazo na ugonjwa mkubwa dhidi ya kuyapata haya ambayo Kristo ametupatia kupitia mateso, kifo na ufufuko wake, kikwazo kikubwa ni kutoamini. Kwa maana maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Na kutokuamini huko tunakuona sasa katika injili ya leo. Katika injili ya leo tunaona namna ambavyo Yesu anajiunga na wafuasi wake baada ya kufufuka, ambao bado wanapata shida kuamini yaliyotokea. Bado hawaamini hata kile alichokisema Yesu kwamba atateswa, atakufa na atafufuka. Hawakuamini kile ambacho Yesu alisema na hawakuamini kilichotokea. Kwa hivyo anawatokea wafuasi wake ambao bado mioyo yao na akili zao zilikuwa nzito kupokea ukweli huo wa kiimani. Sasa hapa tunajifunza mambo yafuatayo katika injili ya leo. Jambo la kwanza, tunaona kwamba hata kama huamini jambo, endelea kulitafakari, endelea kulizungumzia, endelea kulifanyia tafiti. Katika huo mchakato Yesu atajiunga na wewe. Yaani katika hizo sifuri zako Yesu atakusaidia. Katika hizo juhudi zako ndogo na hafifu Yesu atakusaidia. Atakupa mwanga. Kwa hivyo usifunge mchakato, usiweke hitimisho ukamkosesha Yesu nafasi ya kujiunga na wewe. Unajikuta tu mtu anasema mimi siamini. Kweli yani Yesu anaweza kuwa kwenye mkate? Kweli mkate ni ekaristi, ni neno, ni mwili wa Kristo? Unakuta mtu anasema tu hivyo, aamini. Kweli kabisa, kweli tunaungama kweli kwa padre. Mtu anakosa imani. Kwa hiyo usimfungie Kristo mlango, mwachie nafasi. Soma, jifunze, kuwa tayari kujifunza. Kwa mfano tukitazama maisha ya Yosefu mume wa Bikira Maria, tunakumbuka kwamba wakati anafikiria kuhusu swala la Maria kupata ujauzito, ndipo alipopata maelekezo kutoka kwa malaika. Wakati anaendelea kulifikiria, anaendelea kulitafakari. Kwa tunaona hawa watu walikuwa wanaenda Emmaus katika injili ya leo sura 24 ya Luka aya 13 mpaka 35, nisema 38, 35. Kwa hivyo tunaona hapo namna ambavyo hawa watu japokuwa walikuwa na ugumu wa kuamini, lakini walikuwa wanaendelea kuyajadili. Moyo wao ulikuwa yani ni kama unaendelea kuzunguka kwenye kitu fulani. Yani kuna kitu fulani unatafuta lakini hujakiona. Kwa tunapoendelea kuyatafakari maneno ya Mungu, hata yale ambayo tunapata ugumu kuyaelewa na kuyaamini, basi ndipo hapo Mungu anaungana na sisi. Roho Mtakatifu anaungana na sisi. Unaweza ukaanza sala zako, unaanza kusali labda kila siku rozari. Baada ya muda Roho Mtakatifu anaungana na wewe, unajikuta una nguvu ya ajabu. Unaweza kusali kwa kuendelea. Umeanza labda kujifunza neno la Mungu, kuhudhuria semina, makongamano, mafundisho, misa, ibada za kuabudu na kadhalika. Baada ya muda hivyo vijuhudi vyako ulivyoweka, Mungu anakuja anakupa neema. Kwa hivyo usiache kuendelea kutafuta, kuendelea kutafiti, kuendelea kutafakari, kusoma neno la Mungu na kutafakari mafumbo ya imani. Unaweza usielewa 100%, lakini utapata kitu. Na ni katika hizo tafakari watakatifu wengi wametokewa na Kristo, wamesikia sauti yake, wamepata mafunuo mbalimbali. Sasa hawa watu Yesu anawatokea wakiwa wanaelekea kijiji cha Emau. Na hii ilikuwa ni siku ile ya kwanza ya juma baada ya Yesu kufuka. Kwa walikuwa wanaendelea katika safari yao kurudi kwenye maeneo yao. Bila shaka ni baada ya kuwa sherehe za Pasaka sasa zimeisha, wanatoka Yerusalemu wanarudi katika maeneo yao. Kwa wanaendelea kujadili hayo mambo. Sasa Yesu anatokea kati yao, lakini hawamtambui, hatujui ni kwa nini, maandiko hayatuambii. Halafu anawauliza swali, anawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Yesu anauliza swali. Ukisoma maandiko utagundua kuna watu wengi ambao Mungu alikuwa anawauliza maswali. Nitakutajia wachache baadaye. Sasa mara nyingi Mungu huwa anatuuliza maswali katika maisha yetu, labda katika tafakari zetu, ukimya, sala zetu, wakati wowote tu. Wakati Mungu anapotuuliza swali, huwa si kwamba anahitaji kujua sana
elimu tulionayo, maarifa tulionayo, isipokuwa mara nyingi anapotuuliza swali, yeye ndiye anataka kutufunulia jambo fulani. Tafakari kwenye maisha yako, ni swali gani unalohisi Mungu anakuuliza sasa hivi? Ni swali gani unahisi Mungu anakuuliza leo, wiki hii, mwezi huu, mwaka huu? Labda anakuuliza, imekuwaje umerudi nyuma kiimani? Mbona uko mbali na mimi? Mbona umeacha kusali ulivyokuwa unasali zamani? Imekuwaje umepitisha muda mrefu hujafanya maungamo? Imekuwaje unaishi nje ya wito wako, nje ya mipaka ya wito wako, nje ya uaminifu wa ndoa yako? Imekuwaje? Labda ni swali kama aliloulizwa yule mwanamke kisimani, mume wako yuko wapi? Yesu anajua kabisa una waume 7. Umekuwa na waume 7, hata uliye naye sasa hivi si wa kwako. Kwa hivyo anataka yeye akufunulie jambo fulani. Anataka ajifunue kwako kwamba furaha unazozitafuta huko hazitoshi. Njoo kwangu nikupe maji ya uzima, hautaona kiu. Acha hayo mahangaiko mengi huko. Pengine Mungu anakuuliza, maisha yako kimahusiano yakoje? Maisha yako katika wito wako yakoje? Anataka akuelekeze, anataka akufundishe. Hataki kupokea kitu kipya. Hauna kipya cha kumjibu Mungu. Inawezekana anataka kukuuliza swali kama Adamu, uko wapi? Umeenda wapi? Mbona sikuoni siku hizi kanisani? Sikuoni jumuiani? Sikuoni katika sakramenti ya kitubio? Uko wapi? Sikuoni katika haya magumu, mbona hunioni? Huoni wema wangu? Inakuja unaanza kwenda kwa waganga kutafuta uchawi na nini katika biashara, mafanikio, kazi. Inakuwaje? Kwa hivyo Mungu anapotuuliza mambo kama haya, tusigeuke tumekunja uso kama hawa watu. Tugeuke tukiwa na ari na njaa, kwa sababu yeye ndiye anataka kutuambia kitu fulani, anataka kutufundisha kitu fulani, anataka kutukumbusha wajibu wetu, upendo wetu kwa jirani. Pengine anatuuliza kama kwa Kaini, ndugu yako yuko wapi? Tusijibu tu mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Anataka kutusaidia, anataka kuturudisha kwenye wajibu. Kuna kitu kinafuata hapo, kuna adhabu anataka kutusaidia kuiondoa. Kuna msamaha anataka kutupa, kuna neema anataka kutupa, anataka kuturudisha kwenye ushirika na yeye. Kwa hivyo tusiwe na visingizio vingi, tusijifiche katika maelezo yetu, tusijifiche katika kujitetea, na wala tusifikirie tunajua sana. Yeye ndiye anataka tujifunze kitu, anataka kutufundisha. Kwa hivyo cha msingi, tunapoulizwa maswali hayo na Mungu, tugeuke kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa upole. Na ni vizuri tukawaambia tu na kama Petro, Bwana wewe wajua yote. Ni vizuri tukageuka tu kumwambia, wewe unajua mambo yote, wewe unao uzima wa milele, unayo maneno ya uzima wa milele. Sema neno tu. Sema neno tu. Kwa hiyo tusijifanye wajanja sana, kudanganya, kuficha, kufukia mambo. Hapana. Kuna wengine labda swali wanaloulizwa saizi na Mungu ni kwa nini unakata tamaa? Labda kuna kitu Mungu anataka kuwafunulia hapo. Wamsikilize, tumsikilize katika sala na neno lake. Na kama ambavyo mwisho hawa watu walimtambua Kristo, ndiko anakotaka kutupeleka anapotuuliza maswali fulani. Labda anakuuliza hivi, hiki ndo unachotafuta kwenye imani? Ndicho ulicholenga ulipobatizwa? Ulipoweka nadhiri? Ulipopadrishwa? Ulipoanza kazi? Ndicho ulichokuwa unalenga? Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tumepoteza dira, na yeye anataka kuturudisha. Kwa hiyo tusisingizie kama Adamu, tusikunje uso, tugeuke kwa moyo wa upendo. Halafu tumsikilize kabisa. Sasa katika hii safari ya Emau, mmoja wa wale wanafunzi aliyeitwa Kleopa, walikuwa 2 naambiwa, yeye akamuuliza, wewe ni mgeni hapa, hujui mambo yanayoendelea? Na hao watu walikuwa wanafunzi, lakini walikuwa bado hawaamini. Wamesikia, wameona mambo yaliyotokea, Yesu anateswa, anasulubiwa na nini, kuna jua linakuwa giza, pazia la hekalu linapasuka, mambo ya ajabu yalitokea, lakini hawakuwa wameamini. Na tukio ambalo tunalisoma leo
halikutokea wiki 3 baada ya Yesu kufufuka, lilitokea siku ile ile ya kwanza ya juma. Ndio maana wanasema walimuelezea Yesu, huyu Kleopa alieleza mambo ya Yesu wa Nazareti, ambaye alikuwa mtu mwenye uwezo na nini, akasulubiwa. Na sisi tulikuwa tunatumaini kwamba ndiye atakayewakomboa Israeli. Lakini zaidi ya hayo, leo ni siku ya 3, kwa tunaona ilikuwa ni ile siku ya kwanza ya juma, ni siku ya 3 yalipotendeka hayo. Alafu tena akasema Kleopa, tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Yani haya yote hawa watu wanaeleza, lakini hawakuwa wameamini. Tena hata fikra zao zilikuwa ni potofu. Walikuwa wanafikiria Yesu anakuja kuwakomboa kuhusiana na mambo ya kiserikali, kisiasa. Kwa hivyo tunaweza tukawa karibu na Mungu, karibu na dini, lakini tukawa sio watu wa imani. Tunaweza kuyasikia mengi tukawa watu wa dini bila kuwa watu wa imani. Tunaweza kuyasikia mengi bila kuyaamini. Tunaweza tukayasoma mengi bila kuyaelewa. Tunahitaji neema ya Mungu ambayo inakuja katika kumruhusu Mungu azungumze na sisi, kumsikiliza na kukubali ya kwake na kuyaamini. Kumbe wapendwa, imani ndio ufunguo wa kuingia katika wokovu. Imani ndio ufunguo wa kupokea kile anachotupatia Mungu. Na Mungu anapofufuka, anapotupa wokovu, anataka kutubadilisha. Bila imani hatuwezi kubadilika. Anapotuandikia namba 1 kwa kutupa msamaha wa dhambi, anataka sisi tuongeze tu 0 ya imani yetu. Yani fikiria yeye sadaka aliyoitoa, mateso aliyopata, hiyo yote ni namba 1. Namba 1, sisi tuongeze 0 iwe 10, 100, 1000, 10,000, 100,000 na kadhalika, tuendelee. Ndio kazi yetu, tukuongeza 0 katika 1. Kuto kuamini ni ugonjwa mkubwa ambao unafanya mambo anayozungumza Mungu yasilete matokeo katika maisha yetu. Inakuwaje vigumu kuamini maneno na matendo ya Kristo? Ni gharama kubwa kuliko gharama yake aliyotoa. Sasa cha ajabu ni kwamba kuna watu mpaka leo pia hawaamini ufufuko wa Kristo. Na pengine sababu ya wanafunzi hawa kuto kuamini ilikuwa kwamba hawakuwahi kushuhudia labda mtu amekufa akafufuka. Yani akili zao lilikuwa ni jambo jipya kwao. Kwa hawakuelewa. Lakini pia hawakuelewa jinsi ambavyo maandiko yalitabiri hilo jambo. Lakini hawa ni watu labda ambao walikuwa wamemfuasa Kristo kwa muda fulani. Kwa hivyo na sisi tunaweza tukawa waamini, lakini tukajiita wa Kristo, lakini kuna mambo hatuyaamini au hatuyaelewi na tupo tunaendelea na maisha. Au kuna mambo tunaweza tukawa tunayaelewa vibaya, kama hawa walifikiria Yesu anawaokoa kisiasa. Kwa hivyo inawezekana na sisi akili zetu zinakuwa kikwazo cha kuliamini neno la Mungu. Labda tunahangaika kuyaelewa maneno ya Mungu kwa kutumia akili zetu na uzoefu wetu. Ni kweli imani haipingani na akili au mantiki, lakini mantiki haiwezi kuwa mipaka ya imani. Akili haiwezi kawa tu kipimo pekee au kikomo cha imani. Mungu ni mkubwa kuliko akili zetu, kuliko uzoefu wetu. Kuna mambo ambayo hatujawahi kuyaona labda au kuyasikia, lakini ni mambo ambayo Mungu anafanya au anaweza kufanya au ameyazungumza. Kwa hivyo tunapaswa kuyaamini. Kwa hivyo hatuhitaji mashahidi wengi sana, wanawake wengi waje kutuambia unaona watu walisikia lakini hawakuamini. Tunachohitaji tu ni kuamini alichosema Mungu. Hatuhitaji wahubiri wengi sana. Tunahitaji tu kuamini kile ambacho mhubiri mmoja labda anasema. Kwa tunachohitaji ni kuamini alichosema Mungu. Kumbe upungufu wa ufahamu wa neno la Mungu walilokuwa nalo hawa watu, sababu Yesu aliwaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Unaona? Kwa hivyo ugumu wetu wa kuamini, upungufu wetu wa ufahamu wa neno la Mungu ndio unasababisha pia upungufu wetu wa imani. Ndio unasababisha pia imani yetu duni. Ndio maana baada ya jibu la Kleopa lililodhihirisha, Kristo alianza sasa kuwathibitishia yale maneno, kuwathibitishia ufufuko wake. Maandiko yanatuambia akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Kwa hiyo akaanza kuwaelezea sasa, akaanza liturujia ya neno, kwa sababu hii safari ya Emmaus ni misa. Ilikuwa misa ya 3. Misa ya kwanza ilianza ile Yesu alipoweka ile siku ya karamu ya mwisho, ilianza misa ya kwanza kisakramenti. Alafu misa ya pili ilikuwa Kalvari, ile siku Yesu alipojitoa msalabani kufa, ile ilikuwa misa ya pili, lakini sasa ile ilikuwa ni actual mass, misa halisi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alitoa sadaka yake pale, akatoka kabisa damu physically. Halafu misa ya tatu ilikuwa ni hii ambayo ilikuwa pia kisakramenti. Kisakramenti, na hii ndio ambayo tunaendelea sasa kuiadhimisha kadiri ya maelekezo ya Kristo kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunaendelea kuadhimisha hiyo, lakini bila kumwaga damu wala bila kumuua Kristo mara ya pili. Mara ya pili. Kwa hivyo alianza hapo kwenye liturujia ya neno, kama ambavyo na sisi tunapoingia katika misa tunaanza kwanza kwa kusikiliza maandiko. Tunaanza kuona kule kwenye Agano la Kale na nini, mambo yaliyotabiriwa, alafu baadaye tunakuja kuiadhimisha katika Ekaristi Takatifu, ambapo tunakutana sasa na Yesu mwenyewe. Tunakutana na Yesu mwenyewe. Kwa hivyo wapendwa, katika maadhimisho ni kiasi chetu cha ufahamu ndo kinaamua pia kiasi cha matunda ambayo tunayapokea kutoka katika maadhimisho. Kwa hivyo na sisi tumeshasoma neno la Mungu na kulisikia, lakini je, tunaliamini kiasi gani? Tumekuwa tunaadhimisha sana misa, lakini tunaielewa na tunaiamini kiasi gani? Mioyo yetu ni kwa kiasi gani inapokea ukweli anaotufunulia Mungu? Na inakuwaje inakuwa kazi sana kuamini? Inakuwaje kazi sana kuweka sifuri katika namba 1 ambayo ametupatia Mungu? Inakuwaje? Kwa sababu jambo kubwa zaidi Yesu ameshalifanya jamani. Jambo kubwa ameshalifanya. Amelipa, akasema imekwisha. Sasa kwa nini sisi inakuwa vigumu kupokea hicho kitu na kukiweka kwenye maisha? Kukiamini. Tunaishi kwa mashaka, tunaogopa, tunakata tamaa, tunaacha imani yetu, tunarudi nyuma, tunakuwa na fikra potofu kuhusiana na anachosema Mungu. Lakini pamoja na hayo, Mungu anaendelea kuchukuliana nasi. Kristo anaendelea kutuhurumia, kwa sababu pamoja na kutokuamini kwao, Yesu kwa huruma yake aliwafunulia hawa watu katika maandiko. Aliwafunulia yale yaliyomhusu yeye, na hatimaye baadaye wakaja kumtambua katika kuumega mkate katika misa. Kwa hivyo hivi tunaona namna ambavyo Yesu alijifunua na kuimarisha imani ya wanafunzi wake baada ya ufufuko. Kwa njia gani? Kwa njia ya mambo mawili: maandiko matakatifu na misa takatifu. Kwa hivyo hii ndiyo dawa anayotupa Yesu leo dhidi ya ugonjwa wa kutokuamini. Hata kama inakuwa vigumu kwako kuamini neno fulani la Mungu, endelea kujifunza, endelea kusoma na kutafakari, endelea kufuatilia, kulifanyia tafiti katika maandiko matakatifu. Hata kupitia walimu wengine na waandishi wengine, endelea kulitafakari. Kwa kufanya hivyo utampa Yesu Kristo fursa, utampa Roho Mtakatifu nafasi ya kukuelekeza, kukuelewesha. Usikae tu wala usifunge mlango ukasema mimi siamini hiki hakipo, amna, haiwezekani na nini na nini. Hatuamini kabisa. Kuna mambo hatuyaamini. Kuna wengine hawaamini katika miujiza, kwa mfano, hawaamini labda mtu anaweza kupona, hawaamini kabisa. Kuna wengine hawaamini kama wanaweza kumsikia Mungu. Hawaamini, lakini wanasoma kila siku kwenye maandiko kwamba Mungu alinena na Musa. Sijui Mungu alimwambia Mtakatifu Faustina afanye hiki na nini na nini. Wanasoma, lakini hawaamini kama Kristo anaweza kuzungumza na wao. Kwa kufanya hiyo, tunamfungia Mungu milango. Kwa sababu hata akizungumza na wewe, tayari uamini, kwa utajua hata kama ni yeye. Utafikiria ni vitu vingine. Sasa shida inakuja shida wapendwa ni pale ambapo hatuamini, hatuelewi na bado hatufuatilii. Sasa ni kwamba lazima tuelewe kwamba hatuwezi kumtambua Kristo katika kumega mkate au katika maadhimisho ikiwa hatujamtambua kwanza katika neno lake. Kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Emau, Yesu alianza kwanza na liturujia ya neno, baadaye akaenda kwenye liturujia ya Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo tusipojifunza kwanza na kuelewa kwanza, hata tunapoadhimisha maadhimisho ya misa na mengine, hatutaweza kumuona Kristo.
Kwa hiyo tunaweza tukaadhimisha misa nyingi sana, tukahudhuria maadhimisho mengi, lakini tunaweza tusikutane na Kristo, tunaweza tusimtambue, lakini yeye yupo kila siku katika adhimisho husika. Tukiulizana Wakatoliki wengi, hata misa ni nini hatujui. Wengi hatujui hata misa ni nini, lakini kila Jumapili tunaenda kwenye misa. Labda ndo maana tunaacha wakati mwingine kwenda na hatuoni shida sana, au ndio maana pia hatuna maandalizi yoyote, tunashiriki kwa mazoea. Mwanakwaya anawaza aimbe nini, avae nini, apige ngoma kiasi gani, apige kinanda kivipi, anayetumikia anawaza chetezo na moto. Katibu naye anaenda kwenye misa anawaza matangazo. Hivyo kila mtu kwa nafasi yake. Lakini tunashindwa kukumbuka kwamba tunaenda kukutana na Yesu, muumba wa mbingu na dunia. Tunaenda kulisikiliza neno lake ambalo anasema halirudi nyuma, eti halirudi bure. Linayatimiza mapenzi yake ambalo halitapita. Kwa hivyo tunapoadhimisha maadhimisho bila uelewa, hayo maadhimisho huwa hayazai matunda. Kiasi chetu cha ufahamu wa maadhimisho ndicho kinaamua kiasi cha matunda tunayoweza kupata katika adhimisho husika. Kwa hivyo tunaweza tukawa tunapitwa na baraka nyingi sana kwa sababu ya kutoelewa maadhimisho, kutojikita na kuzama katika neno la Mungu. Kwa ndio maana Yesu hapa anaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Kwa hivyo tusipoamini neno la Mungu, tusipojifunza, hata tunapoenda kwenye misa hatutamuona Kristo, hatutakutana naye. Na hata katika maisha yetu, katika mambo tunayopitia, changamoto na kadhalika, tunaweza tukashindwa kumuona Kristo. Kwa tukawa tunajiona tuko wenyewe kwa sababu hatuna maarifa. Kwa sababu maarifa ni nini? Ni mwanga. Neno la Mungu ni nini? Ni taa na mwanga. Zaburi 119:105. Sasa bila mwanga utakuwa mbele ya Kristo lakini giza. Lakini una giza kwa sababu huwezi kumuona. Na Yesu mwenyewe unapomwendea anakurudisha kwenye neno lake. Anasema, mkikaa katika neno langu kweli kweli mtakuwa wanafunzi wangu. Mtakuwa wanafunzi wangu. Kumbe wapendwa, maadhimisho yetu, matunda ambayo tunaweza kuyapata katika hayo maadhimisho yanategemea tunavyoyaelewa hayo maadhimisho. Ukiangalia hata namna tunavyoishika Ekaristi, tunavyoipokea Ekaristi, tunayosema ni Yesu mwenyewe, mwili wake, damu yake, roho na umungu wake. Ukiangalia tunavyoishika, tunavyopokea, unaweza kugundua kwamba hatuna imani. Kwa sababu wakati fulani unaweza ukagundua hata tuko imani na tuko makini na simu zetu kuliko hata Ekaristi na takatifu. Mtakatifu Padre Pio kwa mfano, yeye aliamka kila siku saa 9 usiku kujiandaa kusali misa, na misa moja aliyosali alitumia masaa 3. Naye mwenyewe watu walikuwa wanamlalamikia, lakini yeye mwenyewe alikuwa anasema, jamani, hata mimi natamani nisali misa kwa muda ambao na ninyi mnasali, lakini nashindwa, siwezi. Mpaka Baba Mtakatifu alituma mtu fulani aende akachunguze kule. Akaenda akachunguze kule, na wakati anaangalia saa yake, Mtakatifu Padre Pio alijua kabisa huyu jamaa anaangalia saa. Anaangalia saa. Na moyoni mwake akasema, huwezi ukawa na Kristo na Mungu ambaye ni wa milele alafu unaangalia muda. Where are you going? Unaenda wapi? Uko na umilele lakini una shida na muda. You are not serious. Sasa hapa kwa Mtakatifu Padre Pio tunajifunza kujiandaa na misa na kuishiriki misa kwa uchaji na ibada. Kwa kweli mambo ya kiroho yanashughulika zaidi na thamani, quality na sio quantity. Kwa tunaweza tukawa tunasali misa nyingi lakini hatuvuni vitu vya thamani katika hiyo misa. Sasa angalia matokeo labda ya maisha ya Mtakatifu Padre Pio, halafu angalia maisha yetu, namna tunavyokurupukia misa, tunavyozisali misa nyingi za chap labda saa 1, tunawahi, tunasema tunawahi kwenye biashara, lakini angalia matunda tunayopata. Labda ndio maana tuko tulivyo, ndio maana tunavuna haba, kwa sababu tunavuna tulichopanda. Kwa hivyo matunda yetu ni matunda ya maarifa yetu katika maadhimisho tunayofanya. Hao wanafunzi walimkaribisha Yesu. Walimkaribisha Yesu. Wakamwambia abaki nao kwa sababu palikuwa jioni. Na alipobaki nao ndo wakaenda. Na maandiko yanatuambia kabisa alifanya kama anataka kuendelea mbele, wakamshawishi wakisema
kaa pamoja nasi. Ndugu zangu, tunaweza kumshawishi Yesu kufanya kitu katika maisha yetu, sio katika namna ya kumrubuni, ila ni katika namna ya kiimani na namna ya kiroho, kumwandalia mazingira. Na mazingira hayo ni nini? Kwanza kufahamu mambo anayofanya na anayoweza kufanya na kuyaamini. Yaani kuamini ile moja aliyoiandika, aliyotupatia katika neno lake, katika mateso, kifo na ufufuko wake, uokovu, hiyo amani, hiyo furaha. Alafu sisi tuongeze vijuhudi vyetu vidogo, kusoma neno la Mungu, litafakari kila siku, kuenda katika sakramenti ya kitubio, kuadhimisha misa. Hivyo ndivyo visifuri tunavyoviongeza katika moja aliyotupatia Mungu. Baki na sisi. Kuwakarimu watumishi wa Mungu, baki na sisi, tunapata baraka. Kuwasaidia watu, matendo ya huruma, kuwaombea wengine. Haya yote yanaonyesha namna ambavyo tunaweza tukamshawishi Kristo abaki na sisi, amege mkate pamoja na sisi, tumtambue, ajifunue kwetu. Fikiria hawa watu wasingemkarimu Yesu namna hiyo, angeendelea mbele akaondoka. Basi wakawa wameishia tu kwenye liturujia ya nini? Ya neno. Alafu wakawa hajafika kwenye liturujia ya sadaka. Kwa kweli hizi ndizo sifuri ambazo tunaweza kuziongeza. Hayo maandalizi ya misa ya Mtakatifu Padre Pio ya kuamka mapema kujiandaa na misa, hizo ni sifuri. Na sifuri ambazo tunaweza kuziongeza katika moja aliyotupatia Mungu, idadi yake ni sisi ndo tunaamua tuweke ngapi. Tukiweka 0.2 itakuwa 100, tukiweka 0.6 itakuwa 1,000,000. Kwa hivyo inategemea wewe unaongeza sifuri kiasi gani. Inategemea wewe unaongeza sifuri kiasi gani. Kwa hivyo wapendwa, tumpe nafasi Yesu kama wale wanafunzi. Tumpe nafasi, tuendelee kufanya tafakari, tuendelee kumsikiliza. Hapa nakumbuka simulizi la mama fulani, yuko hai sasa hivi. Yeye alitoka katika imani ya tofauti, akaingia katika Ukristo Katoliki. Sasa akawa anapata shida kuelewa Mungu ana mtoto au Mungu ana mwana Yesu. Sasa akawa kila siku anaenda kanisani, anagombana na Yesu msalabani, anamwambia huwezi kuwa mwana wa Mungu, Mungu hana mtoto. Mpaka siku ambapo huyu mwanamke Yesu alimwambia, wewe ni nani? Wewe ni nani wa kuniambia mimi namna ambavyo naweza kuwa na namna ambavyo siwezi kuwa? Kwa hivyo licha huyu mwanamke kuwa na mashaka, aliendelea kutafakari hilo jambo. Kwa hivyo katika kulitafakari akapata ufunuo ambao ulimsaidia kuelewa. Na nakumbuka pia maisha ya mtu fulani ambaye na sasa yuko hai, alikuwa ni Mprotestanti, akaingia katika Ukatoliki, ambaye alikuwa anahangaika namna ya kuthibitisha kwamba kanisa Katoliki haliko sahihi, linakosea, hata misa ni makosa. Huwezi kumsulubisha Yesu tena, kuadhimisha sadaka tena ya kifo chake. Sasa huyu mtu katika kuhangaika kulipinga kanisa, alivyoenda kwenye misa alitokwa na machozi akilia. Kwa nini? Kwa sababu maandiko aliyokuwa anayasoma aliyaona wazi katika adhimisho la misa. Sasa alikutana na Kristo katika adhimisho, alimuona kwa sababu alikuwa na maarifa kwanza. Kwa hivyo katika adhimisho, wapendwa, tusipokuwa na maarifa, mambo yatatupita. Tutapishana na Kristo kila siku, lakini hatumuoni na wala hatumtambui. Kumbe tumpe nafasi katika mazungumzo yetu, tumkaribishe, tujitahidi kumfanya abaki na sisi, tumtengenezee mazingira, tuyasome maandiko, tuyaamini, tuyaishi, ili tufufuke na sisi kutoka katika ule mtazamo mwingine wa kufikiria Yesu alikuja kutukomboa kinamna fulani, mtazamo potofu, kutoka katika mwenendo mbaya wa maisha, ili tufufuke naye, tuwe na mtazamo kama wake, tuamini yale aliyoyasema. Na ndilo lengo la ufufuko wa Kristo. Lengo sio tu kufufuka. Lengo la Mungu alikuwa kuwatoa tu watu Misri, Israeli. Ilikuwa kujitengenezea taifa takatifu. Kwa hivyo na sisi Yesu anataka kutubadilisha, tufufuke naye, tuishi maisha ya ufufuko, maisha matakatifu.
Na huu mchakato hauwezi kufanikiwa bila sisi kumpa Yesu nafasi, bila sisi kuliamini neno lake. Kwa hivyo nilisema ugonjwa huu wa kutokuamini, kutokubadilika, unaletwa na nini? Na neno la Mungu na maarifa, kuifahamu neno la Mungu, kumtengenezea mazingira. Imani katika Mungu ndio itatuwezesha kumtambua, kukutana naye katika maadhimisho yetu, na ndipo maisha yetu yatakapobadilika. Tunaona haya katika somo la pili. Somo la pili, Petro anatuambia tuliokolewa si kwa fedha wala kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani, ili tuweze kufanyeje? Anasema ili tuweze kutoka katika mwenendo usiofaa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya ya 17 mpaka ya 21. Aya 17 mpaka 21. Na tunapokutana na Kristo tunakuwa wamisionari. Tunapokutana na Kristo tunakuwa wamisionari. Hawa watu Yesu alipojifunua kwa wakamuona, baadaye akatoweka, chakula chao kilishia hapo. Wakaondoka kurudi Yerusalemu kuwaambia tena watu wengine kile ambacho wamekiona. Kwa hivyo kukutana na Kristo, encounter na Mungu inatupa nguvu na ujasiri, boldness ya kumtangaza, kuambia wengine kuhusiana na yeye. Pengine tuko wabaridi sana katika kuhubiri kwa sababu hatujakutana na Kristo. Labda hatuko wamisionari wazuri kwa sababu hatujakutana na Kristo. Labda hatujamuona akijifunua kwetu. Na shida sio yeye, shida ni sisi. Tumemtengenezea mazingira. Kumbe ndugu zangu, kusoma neno la Mungu, kulitafakari, kubaki na Yesu hata kama hatumuelewi, kuendelea kuwasikiliza na kuwatii viongozi wetu wa dini hata kama tunapokuwa na mashaka, kuendelea kushiriki vema maadhimisho, kujiandaa, kuyaelewa, kuyaamini, kujitengenezea mazingira hayo, ndio hasa kuongeza sifuri katika moja ambayo Mungu amekwisha kutupatia. Na hii ndio dawa ya kutokuamini, ndio dawa ya kukosa mabadiliko katika imani yetu licha ya ufufuko wa Yesu Kristo. Kazi ni kwako. Unaongeza sifuri ngapi? Sijui. Dhambi ni moja ya vitu ambavyo vinafanya tusimuone Mungu, vinatutenganisha na yeye. Isaya sura 59 inatuambia mkono wa Mungu sio mfupi hata asiweze kutenda au kuokoa, wala sikio lake si zito hata asiweze kusikia, isipokuwa dhambi zetu ndizo zinazotutenganisha na nani? Na Mungu. Kwa hivyo inawezekana na sisi dhambi zetu ndio pazia linalofanya tusimtambue Kristo, tusimuone. Na tukishindwa kuungana na Kristo kabla ya kuhitimisha safari yetu ya hapa duniani, hatutaweza kuungana naye baadaye. Yesu alipofufuka aliwatokea wale wafuasi wake waliokuwa tayari wameanza kumwamini na kumfuata, japo uelewa wao na imani yao ilikuwa duni. Hakutokea sokoni au kwenye kusanyiko la Mafarisayo na wengine waliomshtaki. Aliwatokea hawa wafuasi wengine, hawa wafuasi ambao walianza kumwamini kabla. Kwa hivyo tusipojenga ushirika na Kristo tukiwa hapa duniani, hatutaweza kumuona baadaye katika maisha yetu ya milele. Kwa hivyo tufufuke pamoja na Kristo, tumtambue, tumwamini, hata kama hatuelewi, tumtengenezee, hata kama tumuelewi, tumtengenezee mazingira, na hapo tutaweza kumruhusu yeye mwenyewe atajifunua katika maisha yetu. Haya ni mambo ambayo tunajifunza leo katika Dominika hii ya 3 ya Pasaka. Natamani nitumie sala ya shangilio la leo ambayo inasema: Bwana Yesu, utufunulie maandiko, uwashe mioyo yetu unaposema na sisi. Sala hii inafaa kabisa kwetu, kwa Mungu, ili aweze kujifunua na ili sisi tuweze kumtambua katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakie Dominika njema ya 3 ya Pasaka. Mungu azidi kukubariki. Tumsifu Yesu Kristo.